o sisahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share. Moja ya vitu vya muhimu kwa msanii ni muonekano. Sasa moja ya vitu ambavyo vinaboresha muonekano wa mtu ni mavazi. Ni mavazi gani anayavaa na ni kwa wakati gani au na ni sehemu gani na ni katika tukio gani. Hasa siku ya jana msanii Diamond Platnumz ameonyesha chumba chake cha mavazi, chumba pekee ambacho huwa anaboreshea muonekano wake kabla hajatokea kwenye tukio lolote au kabla hajatokea kwenye wimbo wowote. Hasa ukiweza kutazama vizuri kwenye chumba cha mavazi ya msanii Diamond Platnumz, unaweza kuona baadhi ya nguo tofauti tofauti ambazo zinatumika katika kuhakikisha kwamba zinaboresha muonekano wa msanii husika. Ukiangalia kuna upande ambao kuna viatu, pia kuna upande ambao kuna nguo ambazo zimeganyika tofauti tofauti. Hasa pia kuishia hapo akaanza kuonyesha baadhi ya vitu vya samani ambavyo anavimiliki mkononi na pale fuani ambapo amevitunza pale kuna chain mbalimbali ambazo anazimiliki. Hasa hivi ni vitu vya msingi sana kwa msanii yote ili kuhakikisha kwamba anaboresha muonekano wake. Hata ukifuatilia kwa wasanii wakubwa wote wapo ambao wako interested sana kwenye masuala mazima ya mavazi, lakini mavazi ni kila mtu ambaye yuko interested, lakini kwa upande wa cheni wapo ambao wapo interested nao, lakini kuna watu ambao nini hawako interested. Kwa hiyo hii ndo habari ambayo nimekuletea kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Asante na karibu tena.